Yes, karibu tena kwenye michuano ya CAF Super 10. Kama ilivyo kawaida, mechi ya raundi ya tatu inawakutanisha Simba Sports Club dhidi ya DC Motema Pembe kutokea uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam. Mimi mtangazaji wako naitwa Azar Ali, na twende pamoja. Kikosi cha klabu ya soka ya Simba pamoja na DC Motema Pembe tayari kimekwisha kutoka na mpangilio kama ulivyo kawaida. Simba wanacheza na 3 center backs, yani mabeki watatu katika eneo lao la ulinzi, lakini pia kama unavyoweza kuwashuhudia Aishi Salum Manula akiwa langoni katika lango la klabu ya soka ya Simba, Jerson Fraga Vieira, Tyrone Santos pamoja na Sergei Pasco, wao ndio wanacheza eneo la ulinzi la klabu ya soka ya Simba. Eneo la kiungo wamejazwa Jonas Red Mkude, Wilson Zemikson, Sharaf Elish, Bob Samamba na Clotus Chota Chama, John Rafael Boko pamoja na Deokanda ndio ambao wanaunda safu ya ushambuliaji ya klabu ya soka ya Simba. Kwa upande wa DC Motema Pembe, Mauko ndo goalkeeper wao, Inonga Baka wanacheza upande wa kulia, EM pamoja na Mandingula wanacheza kama central backs, wakati Mukoko Jikanji pamoja na Asumani wakicheza kama viungo, Kata akitokea upande wa kulia, Lukuta akitokea upande wa kushoto, Bongonga akiwa kama forward pamoja na kwa Mamambu. Na Mbungi liko tayari kuanza na nakanyaga mpira ule, Joe Rafael Boko na Hoda na anakwenda kuanzisha mpira. Naam, salamu alaikum Dar es Salaam. Kabumbu tayari nimekisha kuanza, nimepiga pasi kwa Sharaf Elish Bobba. Bobba anajaribu kupitiza mpira kwa Deokanda. Namna gani Deokanda anafinya pale? Anaagiza majali moja safi na cheza kwa kichwa hapa. Namna gani hapa mwamuzi anasema ni foul. Deokanda alifanya foul. Na mchezaji huyu wa DC Motema Pembe, kadi ya manjano inatoka dakika ya pili tu ya mchezo. Asumani huyu namba 28 huyu alijaribu kufinywa na Deokanda namna ile, lakini akatandika reli ile na Deokanda akawa tayari amekisha kutoa mpira na mwamuzi akampa faida Deokanda, na faulu inapigwa kuelekea lango la DC Motema Pembe. Dakika ya tatu tu ya mchezo, akwenda kucheza mpira ule ni Deokanda mwenyewe ambaye anakwenda kucheza. Francis Kata amemwambia niachie hiyo mwanangu, na yuko pale anasubiria kuicheza faulu. Sikiliza namna hii faulu ikizo kule, Francis Kata anachezwa kona hapa. Francis Kahata alijaribu kuipiga ile faulu, lakini goalkeeper akaweza kuicheza na inakuwa kona ya kwanza. Simba Sports Club anapata kona dakika ya tatu tu ya mchezo. Simba anapata kona inakwenda kuchongwa naye Deokanda kutokea magharibi mwa uwanja. Sikiliza kona hii mpenzi mtazamaji, inaingizwa majalo moja na Deokanda, cheza kwa kichwa hapa, bado anaondosha hapa Asumani. Ndio pasi huko upande wa kulia DC Motema Pembe. Anatembea na mpira kule mwa Bongonga. Bongonga anatanguliza pasi ile moja, hatari katika lango la Simba, hatari. Anaingia Jerson Fraga Vieira na intercept, lakini bado mpira nao Lukuta. Lukuta anaingia tena ana intercept Jerson Fraga Vieira. Simba anachukua Mbungi ile sasa, anajaribu kumtafuta John Rafael Boko kule, lakini DC Motema Pembe wanaingilia kati. Anachukua sasa Sharaf Elish Bob. Bo anapiga pasi kwa Chama. Chama Clouter sana mzunguka kama pia yule beki. Anakia tena Sharaf Elish Bob. Shibobo anakwenda na mpira, Shibobo anafinya hapa. Anamtafuta tena Clouter Chama. Chama anajaribu kupiga pasi inamfikia John Rafael Boko. Hatari hapa katika lango la DC Motema Pembe, lakini Mandingula anajaribu kuondosha mpira ule na unamfikia Mukoko upande wa kulia, na Mbamba kule anajaribu kumtafuta kwa Mambu. Mambo anachukua Mbungi ile, penyeza pasi nzuri kwa Kata. Kata anapiga pasi kwa Bogonga. Bogonga! Dakika ya 17 ya mchezo, Victor Bogonga anaitanguliza DC Motema Pembe katika mchezo wa raundi ya tatu kuna uwanja taifa jijini Dar es Salaam, na AS Vita unachukua uongozi wa mchezo. Ni baada ya kazi nzuri iliyofanywa na Kata. Tizama pasi hizi ambazo ziliweza kupigwa. Na Kata alipokea pasi nzuri kutoka kwa Muko kwa upande wa kulia. Bogonga akaachia shuti ambalo lilimshinda golikipa wa Simba Aishi Salum Manula na kuitanguliza DC Motema Pembe. Tizama pasi mujarabu hiyo ambayo amepigiwa Bogonga, naye akaweza kuiconvert pasi hiyo kuwa na pasi, na hatimaye Motema Pembe wanachukua uongozi wa mchezo. Dakika 17 tu, DC Motema Pembe moja, Simba Sports Club bado hawajapata bao. Tayari umekisha kuanza mpira raka raka. Simba Sports Club anachukua Jonas Gerald Mkude, jaribu kupanda Jonas Mkude, anapiga pasi kwa Deokanda. Kanda anamwekea Sharaf Elish Bob. Shibob anaingia kwenye 18. Shibob cheza hapa golikipa, namna gani ile deflection, jaribu kucheza na kumwaga maji ile Sharaf Elish Bob, lakini ikawa deflected na kipa akaweza kuinyakua. Tayari umekisha kuanza raka raka, golikipa wa DC Motema Pembe
na Mbunge amechukua sasa. Bogonga amepigwa pasi moja ndefu lakini haijafika, anachukua sasa Clouds Chama. Chama anamwekea Sheraf Lynchbob. Shibobu anatambaa upande wa kulia mwa uwanja, anamwekea tena Clouds Chama. Chama anajaribu kupiga, anacheza goalkeeper hapa. Inafika tena kwa upande Francis Kahata. Kahata na mimi na maji lakini bado DC Mote Mapembe anaondosha mpira kwenye hatari. Anachukua sasa Makambo anamtafuta Bogonga. Bogonga anacheza tena na Gikanje. Gikanje anamwekea kwenye reli lakini ana intercept ile Tyrone Santos na kufanya mpira uwe ni wa kurusha. Wanarusha sasa DC Mote Mapembe Mukoko. Tarimu kisha kurusha mpira ule. Anatambaa beki huyu wakati wa DC Mote Mapembe. Inaingizwa moja ndefu huko. Anacheza Gerson Fraga Vieira. Bado hatari katika lango la Simba. Ana intercept hapa Clouds Chama na ananyang'anya mpira ule, anajaribu kupanda Clouds Chama. Chama anamwekea Sheraf Lynchbob upande wa kulia. Sasa anapanda Sheraf Lynchbob. Sikiliza namna ishambulizi zitakavyokuwa. Anaingia pale beki na analala yombo na kuondosha hatari ile katika lango la DC Mote Mapembe. Cheza mpira mmoja mrefu huko, anacheza kata lakini mpira unapotea. Anachukua sasa Simba, anaingia Luis Jose Miquissone. Luis Jose Miquissone mchezo hapa na goalkeeper Mauko naye anaanza rakaraka kwa Muko kwa upande wa kulia mwa uwanja. Mchezo kwa kichwa lakini bado Muko anao mpira ule, anautoa nje na mpira utarushwa kuelekea lango la DC Mote Mapembe. Dakika ya 39 ya mchezo, anakwenda kurusha kule. Francis Kata amemrushia tayari Clouds Chama. Chama anazunguka na mpira, anawekewa tena na Simkude. Kude anamtafuta Deokanda, piga shot kule Deokanda. Dakika ya 41 ya mchezo, Deokanda mtu ya Kongo anaitawazisha Simba Sports Club na kufanya uwanja uweze kuwa level. Bao ni moja kwa moja. Simba Sports Club anapata bao la kusawazisha kipindi cha kwanza kikielekea ukingoni. Tazama jinsi ambavyo pasi zilipigwa hapa. Clouds Chama akimwekea Jonas Stuart Mkude, na Mkude akamwekea pasi ile ice cream maziwa Deokanda mtu ya Kongo, na alikandamiza shuti ambayo likamshinda goalkeeper Mauko wa DC Mote Mapembe na kuipatia Simba bao la kusawazisha dakika ya 41 ya mchezo. Game is on, watoto wa mjini wanakuambia namna hiyo. Na Simba wanapata bao la kusawazisha tayari. Mkisha kwanza DC Mote Mapembe raka raka huko, inapigwa pasi kwa upande wa Muko kwa upande wa kulia mwa uwanja, inaingizwa majalo moja ndefu kwa kumtafuta Bogonga lakini inagonga mwamba kwa Tyrone Santos ambaye amecheza kwa kichwa raka raka tena, anaochukua Mukoko. Mukoko anamtafuta Bogonga upande wa kulia huko, namna gani Tyrone Santos anampasia Gerson Fraga Vieira, na Gerson Fraga anacheza pasi moja ndefu. Na mpira ni mapumziko, uwanja Taifa, Simba Sports Club moja na DC Mote Mapembe moja. Dakika ya 18 DC Mote Mapembe ndio alitangulia, lakini Simba kasawazisha dakika ya 42 ya mchezo. Possession Simba 48% na DC Mote Mapembe 52%, lakini bao ni moja kwa moja. Naam, kipindi cha pili kinakwenda kuanza na DC Mote Mapembe ndio amekanyaga gozi la ng'ombe lile. Na tayari mpira umekisha kuanza. Simba wanachukua umiliki wa mpira sasa. Anajaribu kupenyezewa pasi kwa John Rafael Boko lakini mpira unakataa, anachukua kata naye anajaribu kucheza na Muko kwa upande wa kulia mwa uwanja. Hii ndio silaha yao inaonekana upande wa kulia. Jaribu kumtafuta Bogonga kule mbele lakini atacheza kwa kichwa Gerson Fraga Vieira kwa Aishi Salum Manula. Tena anaanza kwa Gerson Fraga Vieira. Anapiga pasi kule kwa Luis Jose Mixon Conde Boy. Anachukua pasi kwa John Rafael Boko. Boko anamtangulizia tena Francis Kata. Kata kwenye nafasi. Anaingizwa Francis Kata. Pigo majali ukule. Anapoteza nafasi ile Sheraf Lynchbob. Namna gani hapa? Anapoteza nafasi ya kuandikia Simba bao la pili. Tazama jinsi ambavyo ilikuwa. Alicheza 1-2 ile. John Rafael Boko pamoja na Francis Kata. Anaingia kwenye eneo la hatari na akamwekea majali ile. Lakini anapoteza nafasi ile. Sheraf Eldin almaarufu kama Shibob, na mpira unakuwa ni goal kick, anakwenda kuicheza Mauko goalkeeper huyu wa klabu ya soka ya DC Mote Mapembe. Tayari mabadiliko yanafanyika, anakwenda Medi Kagere kuingia kuchukua nafasi ya John Rafael Boko, wakati Hassan Dulunga HD naye akiingia kuchukua nafasi ya Francis Kata Nyambura ambaye ametoka kufanya tari moja. Inapigwa sasa huko katika lango la klabu ya soka ya Simba. Anacheza huko Tyrone Santos. Tyrone Santos anapiga pasi kwa Clouds Chama. Chama anairudisha nyuma huko kwa Sergi Pasco. Wao anaichukua sasa Hassan Dilunga aliingia hivi sasa. Anakwenda Hassan Dilunga. Dilunga na dribble kuelekea mbele katika lango la DC Mote Mapembe. Anajaribu kumtafuta Luis Jose Miquissone. Miquissone anajaribu kumtafuta Deokanda lakini pasi ile inagonga ukuta.
kwa muko kwa upande wa kushoto kule mwanja linahamishwa kumtafuta Bongonga, lakini anacheza kwa kichwa Tyrone Santos hapa. Pero bado na Mbamba huko anachukua kama ambao anamtangulizia Bongonga. Alikuwa hatari kule, anatokea Aisha Salum Manula na kuondosha tari ile, anachukua sasa Simba. Simba anachukua tena Medi Kagere MK14, jaribu kupiga pasi ndefu huko lakini bado inashtua tena kwa Sharafu Lynch Bobo, anampigia Clautus Chama. Chama anawekwa chini hapa. Mwamuzi anasema nini? Ni foul kuelekea lango la DC Mote Mapembe. Kwa ni hatari moja kule lakini salama kwa Clautus Chama mara baada ya kuwekwa chini, na foul ile itapigwa kuelekea lango la DC Mote Mapembe. Tizama Clautus alimzunguka namna gani ile beki, akaona hapana, lazima aondoshe ile. Kuna kupigwa foul, usikilize hii foul inakwenda kuchongwa na Jonas Stewart Mkude kutokea katikati mwa uwanja. Nikizo majalo kuna Jonas Mkude cheza kwa kichwa hapa, Asumani beki ule wa DC Mote Mapembe. Bunge linaendelea huko, jaribu kucheza Tyrone Santos kwa goalkeeper wake Aisha Salum Manula, na anaanza kwa Gerson Fraga Vieira. Vieira anapiga pasi huko kwa Hassan Dilunga HD. HD anapiga pasi kwa Medi Kagere. Medi Kagere anakuja na mpira sasa. Medi Kagere anamtafuta Deo Kanda. Kanda anang'ang'ana pale katikati ya mabeki wawili, na mwamuzi anasema ni foul ipigwe kuelekea lango la DC Mote Mapembe. Deo Kanda, tizama alivyozunguka mabeki wale aliowekea msuli, lakini ilionekana ugali umetumika kuliko taratibu za mpira jinsi zinavyosema. Beki analalamika huyu nambari 6 Ikoyo, anasema namna gani mwamuzi unatulalia sisi. Anakwenda kucheza faulu ile Deo Kanda, mtu ya Kongo anakwenda kucheza faulu ile. Sikiliza hii faulu itakuwaje. Deo Kanda amesimama pale, anakwenda kucheza Deo Kanda. Ni yule yule Deo Kanda, mtu ya Kongo, dakika ya 73 ya mchezo, anawainua tena kwenye viti mashabiki wa klabu soka ya Simba, na ni baada ya kutandika faulu mujarab ambayo imeingia moja kwa moja kwenye kimya cha DC Mote Mapembe. Mabeki hawa hawaamini kile ambacho kinatokea. Simba wanafanya comeback ya hatari kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na kuandika bao la pili. Tizama faulu ile, ilipigwa moja kwa moja na Deo Kanda baada ya kuvuka ukuta ule. Goalkeeper alisafiri umbali wa kilomita 2 kwa saa lakini hakuweza kuikuta faulu ile ambayo ilipigwa kiufundi kabisa na Deo Kanda, mtu ya Kongo. Simba Sports Club 2 DC Mote Mapembe 1, uwanja wa Taifa kumekucha. Na Simba wanachukua uongozi wa mchezo sasa mara baada ya kuwa nyuma na wakasawazisha, na hatimaye wameweza kupata bao la kuongoza. Tayari mkisha kuanza DC Mote Mapembe, piga moja ndefu kumukoko kumtafuta Bongonga, lakini inacheza tena Tyrone Santos, inapigwa pasi huku na intercept hapa. Wisoze Mixon anakuja kusaidia eneo la ulinzi, anacheza Mixon kwa Hassan Dilunga HD. HD anakokota mpira ule, jaribu kumtafuta Medi Kagere lakini anazidiwa ujanja na mabeki wa DC Mote Mapembe. Anapiga pasi huku tena ana intercept Gerson Fraga Vieira. Vieira anapiga pasi kwa Jonas Mkude. Mkude anapiga ndege moja ndefu kwa Medi Kagere lakini anacheza goalkeeper muuko wa DC Mote Mapembe. Cheza haraka haraka huku upande wa Simba lakini analala yombo hapa Gerson Fraga. Na Simba wanafanikiwa kuunasa mpira ule, anapigwa pasi sasa Hassan Dilunga HD. HD anamtafuta Jonas Stewart Mkude. Mkude katikati ya uwanja anapiga pasi moja ndefu kwa upande wa Clautus Chama. Chama anafanya nini hapa? Anamweka chini hapa, na mwamuzi anatoa kadi ya njano inakwenda kwa Triple C Mwamba wa Lusaka. Kitendo kile cha kulala yombo kwa beki huyu Asumani wa DC Mote Mapembe, na Chama na onyo kwa kadi ya manjano. Dakika zinayoyoma kweli kweli, dakika ya 86 ya mchezo, Chama anapata kadi ya manjano. DC wanafanya mabadiliko na kwenda kuingia Mombele baada ya kutokea Kamambo, anakwenda bench na bado anafanya shambulizi kwa DC Mote Mapembe. Anaingia sasa huku Baome to anaingia, anampiga pasi kwa Jikanji. Jikanji namna gani kuna intercept ile mpira na anapoteza, anakwenda tena DC Mote Mapembe. Naweko chini lakini mwamuzi anasema twende, na misho upande wa kulia huko kwa Jembele. Jembele namna gani hapa, anaweko chini. Simba anacheza rafu, anaweza kusema hivyo, na Hassan Dilunga naye anapokea kadi ya manjano
Dakika zikiwa zimesalia za nyongeza dakika 92, Zama Hassan Dilunga alikwenda kulala yombo ile, na mwamuzi akasema iwekwe hapa, ipigwe kuelekea lango la Simba. Anakwenda kuicheza Gikanji. Dakika zilizosalia ni chache sana, inapigwa moja kule, anacheza Ishi Salum Manula hapa, na analala yombo. Kipato kinaleta majivuno, tunaweza kutumia kauli hiyo. Anakwenda kucheza Ishi Salum Manula, pigwa moja ndefu, nam, mpira umemalizika uwanja wa Taifa hapa. Deo Kanna anaichukua Simba na kuipeleka kwenye alama zote tatu za mchezo baada ya kufunga mabao mawili, dakika 42 na dakika 74. Lakini lile la DC Motema Pembe lilifungwa dakika ya 18 ya mchezo. Mpira tayari umekwisha kumalizika, na takwimu kama zinavyoonyesha umiliki wa mpira ni 50-50, Simba 50 na DC Motema Pembe 50. Mashuti yaliyolenga lango ni 5 kwa Simba, wakati ni 1 tu kwa upande wa DC Motema Pembe. Mashuti yaliyokwenda nje ni 7 kwa Simba, 2 kwa Motema Pembe, wakati Simba wakifanya faulu mara 2 na offside hawajakuwa offside, wakati DC Motema Pembe wakifanya faulu mara 3. Kona Simba wamepata 1 na DC Motema Pembe hawakupata kona, lakini mwisho wa siku saves wamefanya 3 DC Motema Pembe, na Simba hawajafanya save hata 1. Katika mechi nyingine ambazo zimepigwa siku ya leo, Al Hilal Omdurman wameweza kupokea kipigo kutokea kwa Asante Kotoko cha mabao 3-1. Joliba wakishinda mabao 4-2 dhidi ya Gor Mahia pale nchini Kenya. Zamalek wakishinda 2-0 dhidi ya Zesco United. Simba Sports Club, mchezo ambao tulikuwa live, wameshinda mabao 2-1. Na JS Kabili wale wakikubali kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa Etoile Sahil ya pale nchini Tunisia. Mwisho wa siku uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Simba Sports Club 2 DC Motema Pembe 1. Na msimamo kama unavyoweza kuona, Zamalek wanaongoza wakiwa na alama 9 mara baada ya kushinda michezo yote 3. Simba Sports Club nao wanashika nafasi ya 2 wakiwa na alama 9 mara baada ya kushinda michezo yote 3, na goal difference Zamalek wanaongoza tu wakiwa na 6, Simba wakiwa na 4. Etoile du Sahil nafasi ya 3 wakiwa na alama 6, Joliba wakiwa nafasi ya 4 na alama 5, Al Hilal Omdurman wakiwa nafasi ya 5 na alama 4, wakati Zesco United wao wakiwa nafasi 6 na nafasi ya 7 inashikiliwa na Asante Kotoko. Kwa niaba ya crew nzima ambao wamekuletea matangazo, sina la ziada. Naitwa Mfalme wa Dimba, Azar Ali.